Pili nataka kusema kwamba wengine wanasema pengine Madzayo alikuwa amekwenda hapo. Madzayo hakwenda mahali popote, mimi niko. Nikienda mahali popote, nakuja kotini, nasikiza kesi ya ndugu zangu, tunamaliza, tunaenda zetu. Hakuna kujificha, maanake sisi ni Wakenya. Kama kuna sheria zote za kushika mtu ama wanataka kushika mtu, wakuje shike. Mimi kama kiongozi wa ndani ya bunge la Seneti na kiongozi wa upinzani, niko na haki ya kusema kama kuna makosa. Kama nikisema kuna makosa, makosa yangu sio kwamba uje alafu unitisha mimi na kunishika. Kama wewe ni askari unataka kunishika, unaweza kuja wakati wote, hata wangu nyumbani unakujua. Kujeni, mimi nitaongoza. Lakini sasa mtakasa hawa amekwambia. Sikiza, maandamano ni haki yetu. Kama tukidecide kwenda maandamano siku ya Jumatano tutaenda. Sasa julisha. Sasa wapi tutaenda? Sawa sawa. Sawa sawa.